Namba si mtazamaji wa TNG Media Kenya. Siku hii ya leo tarehe 27 mwezi Aprili mwaka wa 2022, basi itakuwa ni siku ya mwisho. Mwili wake hayati mzee Mwai Kibaki, rais wa awamu ya tatu wa taifa la Kenya, kuja kupelekwa pale kwenye majengo ya bunge kuruhusu umma kutazama mwili wake, alafu kisha baadaye hapo kesho mwili utakuwa pale kwenye Lee Funeral Home, na kisha baadaye ibada ya wafu itafanyika katika ukumbi wa Nyayo Stadium, ambapo kisha tarehe 30 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, mazishi ya mwisho ya kumpa kwa heri itafanyika pale nyumbani kwao eneo la Odhaya katika kaunti ya Nyeri. Kwa hivyo siku ya leo basi wananchi wanautazama mwili kwa siku ya mwisho, and of course sasa hivi asubuhi na mapema zaidi ukitazama hapo basi ni wakaaji ama wananchi wa taifa la Kenya wakielekea pale bungeni kuenda kutazama, na tayari military imeweza kufika pale Nyeri ukitazama hapo kuja kuinspect ama kukagua pahala ambapo ama shughuli inavyoendelea pale katika maandalizi ya mazishi ya Rais Mwai Kibaki. Hapo TNG Media Kenya tutakuwa tunaendelea kukupa taarifa zaidi kila kitu ambacho kitakuwa kinatukia, and of course usisahau ku subscribe na ku turning on the notification button ili uweze kupata habari hizi pindi tu zitakapokuwa zikiajiri. Endelea ku subscribe, tutakuwa narejea na habari zaidi. Hii ni TNG Media Kenya, kituo nambari moja kutokea hapa nchini ama mjini Nairobi. Mola amlaze pema Mwai Kibaki, rais wa awamu ya tatu wa taifa la